Yesu aliingia Kapernaum, akida moja aliingia. Kamwambia Yesu, mtumishi wangu yuko nyumbani anaumwa. Yesu akamweleza itakwenda nawe nimponye. Lakini akida akamwambia Yesu, sistahili uingie nyumbani mwangu, na kuomba useme neno moja tu, mtumishi wangu ata akida moja alimkia. Akamwambia Yesu, mtumishi wangu yuko nyumbani anaumwa. Yesu akamweleza akida, itakwenda nawe ni sistahili uingie nyumbani mwangu, na kuomba useme neno moja tu, mtumishi wangu atapona. Shida moyoni, Bwana Yesu Kristo ni yeye yule, jana leo na milele. Yeye anakusubiri wewe, uchukue katika neno lake. Shida zangu
Kristo ni yule. Shine.